Mimi Agnes nikapewa kuona maono haya. Ni maono ya ajabu, ni maono yanayotisha. Ikiwa nimetulia nalia na kuendelea kumsihi Mungu kwa ajili ya taifa langu. Nalimuona malaika akiwa na kikombe kikubwa, akiwa anapakwa kasi akizungukia Tanzania. Alipokuwa anazunguka namna hii, nikawa naona mikoa inajiandika. Kila mkoa anapopita naona mikoa inajiandika. Ikawa inajiandika. Yule malaika kazi yake ilikuwa anakinga, anapokea machozi ya watakatifu. Alipokuwa anapokea machozi ya watakatifu, ghafla alipomaliza, maana alienda kwa kasi sana, kisha akaja kwangu. Alipokuja kwangu akaniambia, watu hawa watanidharau hata lini? Watanzania watanidharau hata lini? Akaana nionyesha kile kikombe namna hii, amekiinamisha. Nikasema, Bwana, maana yake ni nini kikombe hiki? Nikamwambia, Bwana, sijaelewa kikombe hiki maana yake ni nini? Akasema, nimesema mtubu ndani ya siku 7, lakini angalia watu wamekataa, hawataki kutubu. Angalia machozi. Nikaona ndani ya kile kikombe palikuwa na machozi kidogo yasiyoweza kuituliza hasira ya Mungu. Nikalia, nikasema, Baba, uturehemu Mungu wetu, uturehemu Bwana. Kumbuka agano lako juu ya nchi hii Mungu, kumbuka agano lako Bwana. Wakati ninaendelea kusihi namna ile, akaniambia, tazama. Nikaona watu barabarani, wengi wakiwa ni watoto wa kike, wengi vijana wa kiume wakiwa hawapo. Nikasema, Bwana, mbona ninaona tu wa kike? Wa kiume wako wapi baba yangu? Wako wapi? Nikaanza kulia, maana watoto wa kiume hawapo, vijana hawapo. Akaniambia, kwa kuwa akili za watu hawa zimepumbaa, hata hawajui nataka nini kwa wakati huu. Haya ndio yanayokwenda kuipata nchi hii, ili ile roho ya usagaji itawale ndani ya nchi, nami ninaikata nchi hii. Nikaona watoto wa kike wanafanya vitu visivyofaa kabisa. Nchi hii ikawa chukizo mbele za Bwana, kwa sababu tumekataa kutubu, kwa sababu tumekataa kulia. Watoto wa kiume wanakwenda kukatiliwa mbali. Watoto wa kiume wanaenda kukatiliwa mbali. Baba, nikalia. Ninawaambia Watanzania, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Anapita na kikombe malaika, anapima uzito wa jambo hili tunalichukuliaje. Lakini Bwana anasema, sioni machozi. Nikaona watu wanaendelea na shughuli zao, wala hawana habari. Ghafla watoto hawako, ghafla vijana hawako. Ni huzuni kwa taifa hili, ni huzuni kwa taifa hili. Mungu, nihurumie taifa hili, wahurumie watoto wetu Bwana. Nirehemu Mungu kwa ajili ya taifa lako. Nihurumie taifa hili Mungu. Kumbuka agano lako Bwana. Haya ndio yanayokwenda kuipata nchi. Haya ndio yanakwenda kuipata taifa hili. Bwana anapita ndani ya hizi siku 7. Nisikie Mtanzania, Bwana anapita na kipimo chake cha machozi. Bwana anapita na kipimo cha machozi. Kikombe cha Bwana kinapita kila mkoa, lakini Bwana haoni machozi. Bwana haoni machozi. Watu mnaendelea na mambo yao, kila mtu anaendelea na shughuli zake, hajui yaliyoamriwa mbinguni. Watanzania hawajui yaliyoamriwa mbinguni. Watanzania hawajui kikao cha mbinguni kinasema nini. Hawajui. Ni huzuni, ni ole. Watanzania, wanawake njoni kwa Bwana tulie. Wababa njoni tulie. Watoto wetu wanakwenda kukomeshwa namna hii.
Bwana anasema hiyo dharau yako haitakuokoa. Bwana anasema hiyo dharau yako haitakuokoa na hasira yake. Haitakuokoa, haitakuokoa. Hauna cha kujivunia mbele za Bwana. Tanzania geuka. Mtanzania geuka. Mtanzania gairi njia zako. Mtanzania isikie sauti ya Bwana. Tumepewa siku 7. Tumepewa siku 7. Hizi siku 7 malaika wa Bwana anapita na kikombe. Kile kikombe kinapita kuchukua machozi. Kile kikombe kama hakitajaa watakatifu, hakuna atakayetuokoa. Hakuna atakayetuokoa. Hakuna atakayetuponya. Hakuna atakayetuponya. Hakuna atakayetuponya ila Bwana. Bwana. Bwana, tumesikia sauti yako. Mioyo yetu imetetemeka. Mioyo yetu imeinama. Mioyo yetu imetetemeka. Tunakuja kwako. Bwana, ukaturidhie. Ukaturidhie Bwana, katika sanduku lako la agano. Ukaturidhie Bwana, ukatukusanye tena. Ukawaridhie watoto wetu, ukawaridhie vijana, ukawaridhie wamama, ukairidhie serikali yetu, ukairidhie nchi hii. Bwana ukairidhie. Bwana ukairidhie kutoka pande zote. Bwana ukairidhie kutoka pande zote. Bwana ukairidhie kutoka kwenye mlima wako mtakatifu. Kutoka kwenye mlima wako mtakatifu. Bwana ukairidhie. Ukairidhie ardhi ya Tanzania. Ukairidhie ardhi ya Tanzania. Ukairidhie ardhi ya Tanzania. Ukauridhie moyo wa nchi. Ukauridhie moyo wa nchi. Ukauridhie moyo wa nchi. Ukairidhie mipaka. Ukairidhie mipaka. Ukairidhie Bwana. Maana umesema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu. Watu waliowachagua kuwa urithi wake. Watu waliowachagua kuwa urithi wake. Wapate kuzitangaza fadhili za Bwana. Fadhili za Bwana na maajabu yake. Wapate kuzitangaza rehema za Bwana. Zipate kusikika kwenye kila sikio la Mtanzania. Tunapiga kelele. Rehema za Bwana ziliende taifa. Ziliende taifa. Ziwaende watawala. Ziende kwenye viti vya maamuzi. Ziende kwenye kila kaya. Ziende kwa kila mtawala. Ziende kwa kila baba wa familia. Ziende kwa kila mwanamke. Ziende kwa kila kijana. Rehema za Bwana ziende kwa kila mtoto. Rehema za Bwana. Rehema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Leo ni siku yetu ya 3 katika mwendelezo wa maombi ya rehema na toba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Leo ikiwa ni siku yetu ya 3 katika mwendelezo wa maombi ya rehema na toba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Watakatifu wa Mungu, Bwana ametupa neema tena leo kusimama katika zamu yetu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninataka kuwaambia Watanzania, ulimwengu wa roho ndio unaooperate mambo katika taifa, katika mkoa, katika kata, katika wilaya, hata katika familia. Ulimwengu wa roho ndio unaooperate mambo. Ulimwengu wa roho ndio unaooperate mambo. Kwa hiyo unapoona taifa hali iko hivi, shida sio katika mwili, shida ni katika roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unaooperate mambo. Kwa unapoona hali inakuwa mbaya katika mwili, maana yake imekuwa mbaya sana katika roho. Kwa katika roho ndiko kunakotengenezwa mambo.
Katika roho ndivyo kunavyoundwa na kunavyoumbwa mambo, ni katika ulimwengu wa roho. Sisi kwa neema ambayo Mungu ametupa tumezunguka huko na kule kabla ya shida kutokea. Tumezunguka mikoa kwa mikoa, tumezunguka kwenye press conference, tumezunguka kwenye makongamano tofauti tofauti kwa ajili ya kuwaambia Watanzania ili wapate kusimama na taifa, ili wapate kusimama na taifa. Tumezunguka, tumejidhiri mno kwa Bwana, tumejidhiri mno kwa Bwana. Kwa hiyo ninataka kuwaambia Watanzania, hili taifa linaoparetiwa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio unaoopareti mambo. Ulimwengu wa roho ndio unaotoa hatima ya huko nje. Ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho yuko adui aitwaye Shetani. Kwa hiyo adui aitwaye Shetani ndiye anayetengeneza roho zilizo mbaya, ambazo hizo roho zinaleta mtazamo tofauti na hali ya watu ambao wanakuwa wamezoea. Kwa hiyo taifa linapokuwa linapata tabu au linapata shida si katika mwili. Shida katika mwili inapokuwa hivyo na inapokuwa inatokea katika mwili, maana yake katika roho imetengenezwa. Imetengenezwa hiyo shida katika roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unaopareti mambo. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya mambo tofauti, sio yeye, ndani yake kuna roho nyingine. Kuna roho nyingine. Unapomwona mtu anamtukana ndugu yake, unapomwona mtu anampiga ndugu yake, unapomwona mtu anampiga ndugu yake, jua nyuma ya ugomvi kuna roho inaitwa roho ya magomvi. Kuna roho inaitwa roho ya uchochezi. Na ndio maana sisi kama Watanzania tunamhitaji Mungu huu wakati kuliko wakati wowote ambao tumemhitaji Mungu katika taifa hili. Kila Mtanzania apate tukujua hili kwamba tunamhitaji Mungu wakati huu kuliko wakati wowote. Yamekusudiwa mambo mabaya katika taifa hili, katika roho. Mambo haya ni yasemayo ni katika roho. Maana ulimwengu wa roho ndio unaopareti mambo. Ulimwengu wa roho ndio unabeba mustakabali wa maisha, hata katika familia, hata katika mtaa, mpaka ngazi ya taifa. Ulimwengu wa roho ndio unaopareti mambo, na ulimwengu wa roho ndio unaofanya mambo yapate kutokea. Sasa ulimwengu wa roho unatawaliwa na Mungu, lakini unatawaliwa na Shetani. Kwa kuomboleza na kulia kwa mama wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana rudi kwa Mungu wako, rudi wa baba wa Tanzania, vijana wetu wakapotea. Rudi kwa Mungu wako, ambao yakasababisha tukapoteza vijana wetu, si kwa sababu ya mwili wamepotea, ila kwa sababu kule rohoni kulianza kutengenezwa kwanza. Uharibifu uliotokea ulianza kutengenezwa katika roho. Rudi kwa Mungu wako Tanzania. Kwa hiyo ndio maana Bwana ametuonya tena, na ndio maana Bwana ametusihi kwamba tumtaka yeye. Tukimtaka Bwana tutavuka, kwa sababu maandiko yanasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Maandiko yanasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Kwa hiyo haya maombi sio maombi ya dini, haya maombi sio maombi ya dhehebu, ni maombi ya kitaifa, ni maombi ya kitaifa. Bwana anataka turudi kwake kwa sababu ya yaliyotokea, kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Umechaguliwa, hali ilivyo katika taifa. Nani atapata kutusaidia kama si Bwana? Nani atapata kwenda na sisi kama si Bwana? Bwana ndiye wa kutusaidia, Bwana ndiye wa kusaidia serikali, Bwana ndiye wa kusaidia wananchi. Ni Bwana. Hatutaki msaada wa namna nyingine kwa nyakati tulizo nazo katika roho. Msaada tunaohitaji sasa hivi katika roho ni msaada wa Bwana peke yake. Rudi kwa Mungu wako Tanzania. Msaada wa Bwana peke yake ndio msaada utakao. Sikia maonyo ya Bwana Mungu wako katika jina la Yesu. Sikia maonyo ya Bwana Mungu wako. Sikia maonyo wewe Tanzania. Sikia maonyo, sikia maonyo ya Bwana Mungu wako. Amenena nawe kwa mtumishi wake, amenena nawe Tanzania. Malango ya rehema yamefunguliwa juu yako Tanzania tena. Katika jina la Yesu. Lango la rehema limefunguliwa, lango la rehema Tanzania kwa ajili yako. Katika jina la Yesu. Mungu ameachilia lango la rehema kwa ajili yako. Wewe ni Bwana. Limefunguliwa. Umekubali kwenda.
umekubali kwenda nasi, umekubali kwenda nasi Tanzania. Haya ni maombi ya rehema. Tunakubaliana, rudi. Tunakubaliana katika roho. Tunakubaliana katika nia. Tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya vijana wetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya serikali yetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya kila mwananchi. Tunaomba rehema kwa ajili ya kila mtu jirani yake. Bwana, tunaomba rehema. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya kila aina ya uovu ambao umefanyika kwenye taifa hili, kwa ajili ya kila aina ya dhambi iliyofanywa kwenye uso wa ardhi. Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya yaliyotokea yakatupata sisi na watoto wetu. Bwana, ninaomba rehema. Ninaomba rehema ya Bwana. Ninaomba rehema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rudi kwa Bwana Mungu wako. Rudi kwa Bwana Mungu wako Tanzania. Hakulia na kuomboleza. Upendo sana mbinguni. Bwana, nakutaka ungeuke. Bwana, nataka urudi. Rudi kutoka kwenye njia zako. Rudi kutoka kwenye njia zako. Katika jina la Yesu. Tuanguke miguuni katika jina la Yesu. Tunasema sisi ni kitu kimoja. Tanzania ni yetu. Tanzania ni ya Mungu. Sisi ni mali ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakulilia Tanzania. Tunakulilia Tanzania. Turudi Tanzania. Tunakulilia wewe Tanzania. Mzeituni wa Bwana uliyepata neema mbinguni. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tanzania rudi. Bwana tusamehe. Tanzania rudi kwa Bwana. Tanzania tunakuombea kwa Bwana. Bwana nakuhitaji. Bwana tusamehe. Bwana tusamehe. Bwana turumie. Tumekutenda dhambi. Wewe peke yako. Tumekutenda dhambi. Wewe ni Mungu wa rehema. Ni Mungu wa huruma. Rudi Tanzania. Baba rudi. Mama rudi. Vijana rudi. Watoto rudini. Tusamehe Bwana. Malango ya rehema yamefunguliwa. Malango ya rehema yamefunguliwa. Mtumishi wake amesimama, ametangaza. Mtumishi wa Mungu amesimama na kutangaza na kuiambia Tanzania malango yamefunguliwa. Ndio maana yametangazwa maombi ya siku 7. Haya ni malango ya rehema kwa ajili ya Tanzania. Sikia Tanzania. Sikia Tanzania. Sikia Tanzania. Sikia Tanzania. Sikia Tanzania. Sikia. Bwana tangaza mbio. Bwana atangaza mbio. Sikia maonyo. Bwana atangaza mbio. Sikia maonyo. Bwana atangaza mbio. Sikia maagizo. Anataka rehema. Sikia maagizo ya Bwana Mungu wako. Bwana. Mtumishi wake mpendwa. Amenena na wewe Tanzania. Amenena na wewe. Amenena na wewe. Utusamehe Bwana. Utusamehe Bwana. Uturehemu. Turumie tusamehe. Turumie Bwana wangu. Utusamehe. Uturehemu. Usikie kutoka mbinguni. Usikie kutoka juu. Uisamehe Tanzania. Macho yako, fungua masikio yako, fungua moyo wako Tanzania. Vijana rudi kwa Bwana Mungu wako. Tanzania ni mali ya Mungu. Rudi Tanzania. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana Tanzania. Mungu wetu amefunua heshima yake juu ya Tanzania. Mungu wetu amefunua sifa ya Tanzania. Mungu wetu amefunua uzuri wa Tanzania. Ni taifa la Mungu. Ambalo Bwana ni Mungu wao. Tanzania wewe ni taifa la Mungu. Ambalo Bwana ni Mungu wao. Umetangazwa ya kwamba ni kitovu cha wokovu. Injili ya wokovu, injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho imeanzia kwako Tanzania. Iko kwako Tanzania. Inaenda ulimwenguni kote. Inawafikia mataifa yote. Inafika mataifa yote. Inafika kila nchi ulimwenguni. Ikitokea kwako Tanzania, injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni inaanzia kwako. Iko kwako. Iko kwako. Tanzania umebeba sanduku la agano. Lakini kama Bwana ishivyo, kama Bwana ishivyo, katika jina la Yesu imepandwa madhabahu ya Bwana katika taifa lako Tanzania, katikati ya taifa la Tanzania limewekwa sanduku la agano linalosimama pamoja nawe. Rudi kwenye sanduku la agano. Njia za mataifa. Usifuate njia za mataifa. Usiende kwenye njia za mataifa.
usiende kwenye njia za mataifa, usiende, usikubali kurubuniwa, usikubali Tanzania kurubuniwa, usikubali, tunakataa Tanzania, usianguke kwenye mikono ya wadhalimu, tusianguke kwenye mikono ya wadhalimu, tusianguke kwenye mikono ya wabaya, tusianguke kwenye mikono ya maadui. Tanzania, unaonewa wivu, unaonewa shauku, unaonewa kiu na mataifa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunafanya upatanisho kati yako Tanzania na Bwana, tunafanya upatanisho kati yako nchi na Bwana, tunafanya upatanisho kati ya ardhi na Bwana, tunafanya upatanisho. Mikono ya Bwana Mungu wako imenyoshwa, tunafanya upatanisho kushika tena Tanzania. Katika jina la Yesu, mikono ya Bwana Mungu wako imenyoshwa juu yako kukusimamisha tena Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya viti vya mama, hayo maagizo, hayo maelekezo na hayo mashauri ya Bwana yaliyokuja kwako kutoka katika kinywa cha mtumishi wake wametetemeka mbele za Bwana. Hiyo ni mikono ya Bwana, iko tayari kukushika kama ukikubali, kama ukitii, kama ukikubali, kama ukitii. Hiyo ni mikono ya Bwana Mungu wako. Hayo maagizo, hayo maelekezo ni mikono ya Bwana Mungu wako, iko tayari kukushika wewe Tanzania, iko tayari kukushika na kukusimamisha tena na kukurudisha kwenye njia ya wokovu, kwenye njia salama, kwenye njia salama. Tanzania, kubali, kubali, kubali Bwana akureje, kubali, kubali, kubali Bwana akureje Tanzania, kubali Bwana akureje. Angalia Bwana, kubali Bwana akureje, amekunyosha mikono kwa mara nyingine. Yesu, angalia Yesu, angalia Tanzania, Yesu, Bwana Mungu wako Yesu, amekunyosha mikono, amekunyosha mikono. Bwana mkubwa, ukatusamehe, ukanisamehe mimi na ndugu zangu, ukanisamehe mimi na ndugu zangu, ukanisamehe mimi na ndugu zangu, ukanisamehe mimi na jirani zangu, ukanisamehe mimi na serikali yangu, ukanisamehe mimi na watawala, ukanisamehe Bwana, ukanisamehe na watawala, ukanisamehe mimi na watawala, ukanisamehe mimi na wananchi wenzangu, ukanisamehe mimi Bwana, ukanisamehe mimi na vyombo vya habari, ukanisamehe mimi na vyombo vinavyotoa maamuzi, ukanisamehe Bwana, utakuwa salama, ukanisamehe, utakuwa salama, ukiwa kwenye mikono ya Bwana Mungu wako, utakuwa salama, ukatusamehe, ukaturidhie, ukaturidhie Bwana. Tunarudi, tumepotelea mbali, tumepotelea kwenye mapigano na mikono ya Bwana, tumepotelea kwenye magomvi, tumepotelea kwenye vita, tumepotelea mbali, tumepotelea mbali Bwana, tumepotelea mbali, tumepotelea mbali Bwana, tumepotelea mbali, tumepotelea mbali na maagizo yako, tumepotelea Bwana. Hiyo ni mikono ya Bwana Mungu wako, tumepotelea mbali Bwana wako, hayo maelekezo na maagizo na mashauri aliyotoa. Sasa narudi, sasa narudi Bwana, sasa narudi. Hiyo ni mikono ya Bwana Mungu wako Tanzania. Narudi kwako, sikia, narudi kwako Tanzania, narudi kwako. Hiyo ni mikono ya Bwana Mungu wako, mimi Tanzania imenyoshwa juu yako kukushika tena, narudi kwako, nishike tena, imenyoshwa juu yako kukuinua, nishike tena Bwana, kukurudisha kwenye sifa yako, kukurudisha kwenye uzuri wako, kukurudisha kwenye heshima yako. Sikia Tanzania, sikia Tanzania, ninakemea roho za magomvi, ninakemea roho za uhasama, ninakemea roho za vita vya wenyewe kwa wenyewe, na maelekezo yote ambayo mtumishi wako ninazitenga kwa jina la Yesu, ninamkemea malaika wa uovu, mtumishi wa Mungu ametengwa, ameyatoa maagizo na maelekezo kwa ajili yako Tanzania. Kubali na kutii ili uwe salama, kubali na kutii, kubali na kunyenyekea ili uwe salama, ili uwe salama, ili uwe salama. Ninamkemea, namkemea kuzimu, namkemea kuzimu na rehema, namkemea kuzimu, kwa maombi namkemea kuzimu, ya toba, kwa maombi na rehema, kwa sala zote, kubali pamoja na dua, namkemea uharibifu, ninamkemea furuga ya amani, ninamkemea tutetea, ninamkemea, ninamkemea kwa Bwana Mungu wako na kwa sala zote za amani na maombi, katika jina la Yesu, ninamkemea, jipatanishe na Bwana Mungu wako, ninamkemea kwa jina la Yesu, katika Bwana Mungu wako, ninamkemea katika jina la Yesu, za upatanisho, yule ambaye amefanya za amani, kwenye sadaka za kuteketezwa kwenye madhabahu yake,
ambayo Mungu ameisimamisha juu ya taifa la Tanzania. Bwana turidhie. Bwana turidhie. Bwana turidhie. Uturidhie kwa kuomboleza, kwa toba, kwa kulia, kwa kugaragara. Njoo Tanzania. Amashia Yoshua. Amashia Yoshua. Njoo tu. Amashia. Tanzania Amashia. Amenyosha mikono kukushika tena. Tusamehe Bwana. Amenyosha mikono kukushika tena Tanzania. Tusamehe Bwana. Amenyosha mikono yake kukushika tena. Rejea kwa Bwana. Rejea kwa Bwana. Rejea kwa Bwana Tanzania nchi yangu. Rejea kwa Bwana nchi yangu Tanzania. Hata wimbo wako umeimba. Mungu ibariki Tanzania. Bariki watu wote. Umeimba kwenye wimbo wako Tanzania. Dumisha amani, dumisha upendo. Wimbo wako wa taifa unasema hivyo. Dumisha amani, dumisha upendo. Shikilia ngao. Umeimba kwenye wimbo wako Tanzania. Umeimba kwenye wimbo wa taifa. Umeimba wa baba na wa mama na vijana na watoto. Umemtaja Mungu kwenye viongozi wa serikali. Umemtaja Mungu. Umesema Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Umetaja Mungu kwenye wimbo wako. Viongozi wa kisiasa. Hata viongozi wanapokuwa wanapa wanashika Biblia. Kwa nini ni Mungu? Wanatambua thamani ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe Tanzania. Turudi kwa dini yako. Wewe Tanzania. Kwa huruka yako. Wachungaji, mitume, manabii, mashehe, mufti wa Tanzania. Turudi kwa Bwana Mungu wetu. Turudi Bwana mkubwa. Turudi kwa Bwana Mungu wetu. Yeye ni simba. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana Tanzania. Rudi kwa Bwana Tanzania. Bwana nakuasia mema. Bwana nakuasia mema. Yatatufikiria. Oh Yesu. Yameneno mabaya mazito. Uturehemu. Utusaya miaka mitatu. Narudi. Inakuja. Narudi kwako Bwana. Angalia njia miaka mitatu iko mbele yako. Utaponea wapi? Utaponea wapi Tanzania? Utaponea wapi Tanzania na ulimwengu? Ziko roho za ushoga zinaiwinda. Ziko roho za ulawiti zinaiwinda. Mataifa ya nchi yanaiwinda Tanzania. Kwa jinsi ya roho. Utaponea wapi Tanzania? Utaponea wapi Tanzania? Utaponea wapi Tanzania? Usipokubali rehema zake, tusipoikubali mikono yake kutushika tena, tutaponaje? Bwana turehemu. Tutakwenda wapi watu? Bwana turehemu. Ukatusamehe. Ukatusamehe. Hatuna mahali pa kwenda. Hatuna pa kwenda isipokuwa rehema zako. Isipokuwa rehema zako. Nisamehe kwa ajili ya wachungaji. Nisamehe kwa ajili ya mitume. Nisamehe kwa ajili ya manabii. Nisamehe kwa ajili ya walimu. Nisamehe kwa ajili ya wainjilisti. Nisamehe Bwana wangu. Ukatusamehe. Ukatusamehe. Ulikuwa ni wakati wa mchana siku ya leo. Nalipokuwa katika utulivu huo, hali nikilia, moyo wangu ukiwa umejaa huzuni kwa ajili ya taifa la Tanzania, ndipo ghafla nikapewa kuona maono haya ya ajabu. Maono ya ajabu. Mimi Agnes nikapewa kuona maono haya. Oh, ni maono ya ajabu. Ni maono yanayotisha. Ikiwa nimetulia nalia na kuendelea kumsihi Mungu kwa ajili ya taifa langu. Nalimuona malaika akiwa na kikombe kikubwa, akiwa anapakwa kasi akizungukia Tanzania. Alipokuwa anazunguka namna hii, nikawa naona mikoa inajiandika. Kila mkoa anapopita naona mikoa inajiandika. Ikawa inajiandika. Yule malaika kazi yake ilikuwa anakinga, anapokea machozi ya watakatifu. Alipokuwa anapokea machozi ya watakatifu, ghafla alipomaliza, maana alienda kwa kasi sana, kisha akaja kwangu. Alipokuja kwangu akaniambia, watu hawa watanidharau hata lini? Watanzania watanidharau hata lini? Akaana nionyesha kile kikombe namna hii, amekiinamisha. Nikasema, Bwana, maana yake ni nini kikombe hiki?
Nikamwambia Bwana, sijaelewa kikombe hiki maana yake ni nini? Akasema, nimesema mtubu ndani ya siku 7, lakini angalia watu wamekataa, hawataki kutubu. Angalia machozi. Nikaona ndani ya kile kikombe palikuwa na machozi kidogo yasiyoweza kuituliza hasira ya Mungu. Nikalia, nikasema, Baba, uturehemu Mungu wetu, uturehemu Bwana. Kumbuka agano lako juu ya nchi hii Mungu, kumbuka agano lako Bwana. Wakati ninaendelea kusina namna ile, akaniambia, tazama, nikaona watu barabarani, wengi wakiwa ni watoto wa kike, wengi vijana wa kiume wakiwa hawapo. Nikasema, Bwana, mbona ninaona tu wa kike? Wa kiume wako wapi Baba yangu? Wako wapi? Nikaanza kulia, maana watoto wa kiume hawapo, vijana hawapo. Akaniambia, kwa kuwa akili za watu hawa zimepumba, hata hawajui nataka nini kwa wakati huu, haya ndio yanayokwenda kuipata nchi hii, ili ile roho ya usagaji itawale ndani ya nchi, nami ninaikata nchi hii. Nikaona watoto wa kike wanafanya vitu visivyofaa kabisa. Nchi hii ikawa chukizo mbele za Bwana, kwa sababu tumekataa kutubu, kwa sababu tumekataa kulia. Watoto wa kiume wanakwenda kukatiliwa mbali. Watoto wa kiume wanaenda kukatiliwa mbali. Baba, nikalia. Ninawaambia Watanzania, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Anapita na kikombe malaika, anapima uzito wa jambo hili tunalichukuliaje. Lakini Bwana anasema, sioni machozi. Nikaona watu wanaendelea na shughuli zao, wala hawana habari. Ghafla watoto hawako, ghafla vijana hawako. Ni huzuni kwa taifa hili, ni huzuni kwa taifa hili. Mungu, nihurumie taifa hili, wahurumie watoto wetu Bwana. Nirehemu Mungu kwa ajili ya taifa langu, nihurumie taifa hili Mungu. Kumbuka agano lako Bwana. Haya ndio yanayokwenda kuipata nchi hii, haya ndio yanakwenda kuipata taifa hili. Bwana anapita ndani ya hizi siku 7. Nisikie Mtanzania, Bwana anapita na kipimo chake cha machozi. Bwana anapita na kipimo cha machozi. Kikombe cha Bwana kinapita kila mkoa, lakini Bwana haoni machozi. Bwana haoni machozi. Watu mnaendelea na mambo yao, kila mtu anaendelea na shughuli zake, hajui yaliyoamriwa mbinguni. Watanzania hawajui yaliyoamriwa mbinguni. Watanzania hawajui kikao cha mbinguni kinasema nini. Hawajui. Ni huzuni, ni ole. Watanzania, wanawake njoni kwa Bwana tulie, wababa njoni tulie. Watoto wetu wanakwenda kukomeshwa namna hii. Bwana asema ana kipimo cha machozi, ana kipimo cha sadaka, ana kipimo cha machozi, ana kipimo cha sadaka Bwana. Maana ndio aliyoagiza hayo. Bwana ameagiza machozi, ameagiza sadaka, ameagiza machozi, ameagiza sadaka. Bwana anasema Watanzania wamekataa. Maagizo ya Bwana tumeyakataa. Viti vya enzi vimekataa maagizo ya Bwana. Watawala wamekataa maagizo ya Bwana. Watumwa wamekataa maagizo ya Bwana. Watu wa Mungu wamekataa. Bwana anapita. Maana yule malaika amepita kila mahali. Amepita katika mikoa yote, anaangalia. Ni nani anayelia? Maaskofu wamekataa kulia. Bwana anasema cheo chako hakitakuokoa.
Bwana anasema hiyo dharau yako haitakuokoa. Bwana anasema hiyo dharau yako haitakuokoa na hasira yake. Haitakuokoa, haitakuokoa. Hauna cha kujivunia mbele za Bwana. Tanzania geuka. Mtanzania geuka. Mtanzania gairi njia zako. Mtanzania isikie sauti ya Bwana. Tumepewa siku 7. Tumepewa siku 7. Hizi siku 7 malaika wa Bwana anapita na kikombe. Kile kikombe kinapita kuchukua machozi. Kile kikombe kama hakitajaa watakatifu, hakuna atakayetuokoa. Hakuna atakayetuokoa. Hakuna atakayetuponya. Hakuna atakayetuponya. Hakuna atakayetuponya ila Bwana. Bwana ana kipimo cha sadaka. Bwana ana kipimo cha machozi. Haya ndio Bwana yasemayo. Aliye na sikio na asikie. Haya ndivyo ayasemavyo Bwana. Aliye na sikio asikie. Mwenye kudharau na adharau. Atayakumbuka maneno haya akiwa hayupo. Bwana. Bwana, tumesikia sauti yako. Mioyo yetu imetetemeka. Mioyo yetu imeinama. Mioyo yetu imetetemeka. Tunakuja kwako. Bwana, ukaturidhie. Ukaturidhie Bwana. Katika sanduku lako la agano. Ukaturidhie Bwana. Ukatukusanye tena. Ukawaridhie watoto wetu. Ukawaridhie vijana. Ukawaridhie wamama. Ukairidhie serikali yetu. Ukairidhie nchi hii. Bwana ukairidhie. Bwana ukairidhie. Kutoka pande zote. Bwana ukairidhie. Kutoka pande zote. Bwana ukairidhie. Kutoka kwenye mlima wako mtakatifu. Kutoka kwenye mlima wako mtakatifu. Bwana ukairidhie. Ukairidhie ardhi ya Tanzania. Ukairidhie ardhi ya Tanzania. Ukairidhie ardhi ya Tanzania. Ukairidhie moyo wa nchi. Ukairidhie moyo wa nchi. Ukairidhie moyo wa nchi. Ukairidhie mipaka. Ukairidhie mipaka. Ukairidhie Bwana. Maana umesema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wake. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wake. Watu waliowachagua kuwa urithi wake. Watu waliowachagua kuwa urithi wake. Wapate kuzitangaza fadhili za Bwana. Fadhili za Bwana na maajabu yake. Wapate kuzitangaza rehema za Bwana. Zipate kusikika kwenye kila sikio la Mtanzania. Tunapiga kelele. Rehema za Bwana ziliende taifa. Ziwaende watawala. Ziende kwenye viti vya maamuzi. Ziende kwenye kila kaya. Ziende kwa kila mtawala. Ziende kwa kila baba wa familia. Ziende kwa kila mwanamke. Ziende kwa kila kijana. Rehema za Bwana ziende kwa kila mtoto. Rehema za Bwana. Rehema za Bwana. Zitufurikie wote. Zitufurikie wote. Zipate kwenda. Zipate kwenda magharibi yote. Rehema za Bwana ziende mashariki. Rehema za Bwana zielekee kusini. Rehema za Bwana ziende na magharibi. Rehema za Bwana ziende kila mahali. Rehema za Bwana ziende mipakani. Rehema za Bwana ziende kwa watawala. Rehema za Bwana ziende kwa maaskofu. Rehema za Bwana ziende kwa wachungaji. Rehema za Bwana ziende kwa manabii. Maana wakusimama kwenye zamu yao. Wakaondoka lindoni.
wakayaacha malango, akaingia malaika mharibifu, akatuchochea sisi na jirani zetu, akamchochea ndugu kwa ndugu, akaleta ubinafsi ndani, kwa sababu ya maaskofu, kwa sababu ya wacha Mungu, hawakusimama na Bwana, wakainamia mambo yao, wakainamia mambo yao, wakainamia mambo yao, wakainamia maisha yao, wakaliacha taifa, wakaliacha taifa, wakaacha agenda ya kitaifa, wakaacha agenda ya kitaifa, wakainamia shida zao, wakainamia mambo yao, wakaacha njia za Bwana, wakaacha ule mpango wa Bwana, wakaliacha sanduku la Bwana peke yake, wakaacha mlima mtakatifu peke yake, wakaacha Betheli peke yake, nchi ikabaki ukiwa, nchi ikabaki ukiwa, nchi ikabaki ukiwa, ikavamiwa, maana taifa hili linawindwa mno, taifa hili linawindwa mno, kwa jinsi ya roho, na malaika wa giza, maana limebaki peke yake duniani, ni kama kisiwa tu, linatazama na kila jicho la watu wa dunia, la kutoka kwenye kila mataifa, lakini kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, nasi tumesimama kwenye mlima wa Bwana, tumesimama kwenye madhabahu ya Bwana, katika mlima mtakatifu Sayuni, tukiwa pamoja na sanduku la agano, Tanzania utabaki salama, kama Bwana aishivyo, tunakemea kila roho, nakemea kila roho kutoka kwenye malango yako, kutoka kwenye mipaka yako, kutoka kwenye malango yako, ninakemea kila roho chafu, nakemea roho ya magomvi kati yetu, ninakemea roho za chuki kati yetu, tunakemea roho ya tafsiri mbaya, tunaenda kinyume na mtazamo mbaya, kwa mamlaka iliyokuu sana, Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, Bwana, neema yako yatosha. Oh Bwana, neema yako yatosha. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Naamini umetusikia. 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 Siku zote unatafuta mtu. Siku zote unatafuta mtu. Unatafuta mtu. Unatafuta mtu. Unatafuta ili waendee watu. Ili waendee watu. Ili wapate watu. Ili wapate watu. Bwana. Bwana, jina lako libarikiwe. Jina lako libarikiwe. Litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Unabaki kuwa Mungu mkuu. Unabaki kuwa Mungu. Ushuhudie. Ukashuhudie kwa kila nafsi ya kila Mtanzania. Ushuhudie kwa kila nafsi ya Mtanzania. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu. Ni Bwana wa taifa hili. Ni Bwana. Na taifa hili ni la kwako. Taifa hili ni la kwako. Tangu asili yake. Tangu kuumbwa kwake. Ni la kwako. Ni la kwako. Na linabaki kuwa la kwako. Teta nao. Wanaoteta na taifa hili. Pigana nao Bwana. Wanaopigana na taifa hili. Malaika wako Bwana wasiondoke kwenye malango. Wasiondoke mipakani. Fanya kazi na jeshi la polisi. Fanya kazi na jeshi la wananchi. Fanya kazi na JKT. Fanya kazi na vyombo vya maamuzi. Fanya kazi na watawala. Fanya kazi na wananchi. Tuweke pamoja. Tukusanye pamoja. Tuamue wewe. Tusaidie tuamue. Badilisha mitazamo yetu. Utukusanye. Taifa hili si la mtu mwingine. Ni la kwetu wenyewe. Tutalipigania katika roho. Na litaponywa. Na litaponywa na limeponywa. Kwa huruma na rehema zako. Bwana.
Bwana, nakushukuru kwa kuwa imekupendeza mbele zako leo, ikiwa ni siku yetu ya 3. Uhimidiwe Mungu mkuu, kutoka kitini pako paenzi. Kwa huruma na fadhili zako, ndio Bwana, umeweza kuliketisha sanduku lako la agano katika taifa la Tanzania. Ndio Bwana, ambaye ni mtumishi wako Mfalme Tengwa. Ndio Bwana. Ijapokuwa Watanzania hawajui, lakini watajua tu kwa sababu ni wewe Bwana utakayejifunua kwao. Kwa hiyo enda nasi kupitia Tengwa TV, na kila unaposikia chukua hatua. Asiwepo wa kupuuza haya maombi na maelekezo yaliyotolewa, kwa maana ya kutoa sadaka pamoja na kuomba. Ni kuomba na kutoa sadaka. Asiwepo wa kupuuza. Asiwepo wa kupuuza. Unaposikia tuna mzigo namna hii, ni kwa sababu ya yale tu yaonayo katika roho, ambapo wewe huna macho ya kuona, wewe huoni. Huoni. Laiti ungekuwa unaona, ungepiga simu kwenye namba za mawasiliano zinazopita hapo. Ukapiga simu, Nabii Agnes, nielekezeni na mimi nataka kuomba. Piga simu. Chukua hatua. Kwa nini moyo wako hauwaki? Mbona moyo wako hauwaki? Kazi hii inakuhusu wewe. Inakuhusu wewe Mtanzania. Tukumbuke nyakati za corona, tulivyokuja pamoja. Je, hatukuvuka? Je, hatukuvuka? Je, aliyetuvusha si Bwana? Ni Bwana. Kwani ni zile dawa na yale maelekezo yote ya kujikinga ndio aliyotuvusha? Je, si Bwana? Ni Bwana. Ni Bwana ndiye aliyetuvusha. Ni huyo huyo atatuvusha tena. Ikiwa kila mtu atatupa nje itikadi zake, atatupa nje lawama, atatupa nje malaumu, atasema hivi, Mungu wa haki yetu huitika tumuitapo. Mungu wa haki yetu. Maana haki yetu ina Bwana. Haki yetu watu wa Mungu ina Bwana. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen. Ushukuriwe Mungu uliyefungua lango la rehema. Ushukuriwe Mungu uliyekubali kunyosha mikono yako na kuishika Tanzania tena. Ushukuriwe Mungu unaisimamisha Tanzania upya, unaijenga upya. Ushukuriwe Mungu kwa ajili ya taifa lako Tanzania. Asante kwa ajili ya Tanzania. Asante kwa ajili ya wakuu wetu ambao umewapa dhamana kukaa katika hivyo viti vya maamuzi. Asante kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Hatutakubali wapotee. Hatutakubali. Hatutakubali watoto wa Tanzania wapotee. Hatutakubali wa mama wa Tanzania wapotee. Hatutakubali wa baba wa Tanzania wapotee. Ndio maana tuko mbele zako kuomba rehema, kuomba huruma. Baba, umeturehemu, umetusikia na kushukuru. Asante kwa rehema na huruma ambazo umeziachilia. Pokea sifa na heshima. Endelea kumgusa kila Mtanzania popote anaposikia ujumbe huu, anaposikia taarifa hizi. Gusa nafsi yake, gusa moyo wake, gusa masikio yake, gusa macho yake, gusa na mikono yao, ili waweze kukuletea sadaka. Bwana, ili utukubali. Unatukubali kwa maombi na sadaka. Unatukubali Mungu wetu. Uliwakubali wengi kwa sadaka zao. Ulimkubali na kumridhia Nuhu alipokutolea sadaka siku ile alipotoka katika ile safina. Mungu, nasi tunakuja na sadaka. Uturidhie, utukubali Tanzania, utukubali kwa sadaka zetu, utukubali kwa maombi yetu, utukubali kwa machozi yetu. Hicho kikombe chako Mungu kikajae machozi ya Watanzania. Hicho kikombe chako kijae machozi ya Watanzania Bwana, na madhabahu yako ifurike sadaka za Watanzania. Madhabahu yako ipokee sadaka, ipokee sadaka zaidi ya ile madhabahu ya Sulemani iliyopokea sadaka maelfu. Bwana, madhabahu yako ipokee sadaka, ipokee sadaka, ili Mungu turidhie. Pokea sadaka zetu, pokea na machozi yetu Bwana, uturidhie Mungu wetu, turidhie wa Tanzania, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.